Ninajua kwamba nilikuwa nimemwalika hapa deputy governor wetu Dr. Chini karibu sana. Serikali ya Kenya inafaa igatue pesa zote ambazo ni za kilimo, iwache kukalia ama kuficha hizo pesa kwa maofisi huko. Kwa mfano, juzi serikali ya kitaifa ilisema inaleta mbolea ya bei ya chini. Wakulima wa Migori County walijisajili wakiomba hiyo mbolea, wakulima 91,000. Ilikuwa wanahitaji hiyo mbolea, sio ya bure, ya kununua ili wawe na mavuno. Ilifikisha huku Migori County bags 50 kg ya subsidized fertilizer 13,000 only against 91,000 requests. Wakulima wakisema sasa bei ya kila kitu iko juu, wamekosa ama wamesema ukweli? Wale wana uwezo wa kupunguza bei ya fertilizer ni serikali ya kitaifa. Kwa hivyo mkiona watu wakiandamana peacefully, wanaomba bei ya mbolea irudi chini, ama kuna kitu mnaomba tofauti? Hiyo ujumbe yangu kwa serikali ya kitaifa ni kwamba tafadhali wacheni kuweka mambo ama pesa ya kilimo kule Nairobi, gatua hizo pesa zote. County governments will manage that. Let us have all the money coming here so that